kuelewa la mutareta hizi ni sio shita kwa matakaya mwa kwa visa kujia ya kiwato kwenda hizi ta kwa matakaya na hizi ta kwa matakaya niere omone na tika na gari ndio atira ngimtwara na dama kamuno ate gari no rile mawato mayo wato wayo na bemwe kutire gari mwa boyo tele tint na tuelia yoona kutire mwa ba gari no tele tint na dogeni na gari no tele na tint you see kale wato wa gari no na baigire you can't go the way you think Thank you.